kile kitu ambacho nilichokuwa kufanya kijiji changu. Yaani unaonekana kama muhuni, unaonekana ni hauna adabu, lakini sikuruhusu ukinizuie. Kitu ambacho napenda, kwa hiyo ni kitu ambacho nimechagua. Kama kitu ambacho nimekichagua na nakipenda, nacho nakipigania kwa sababu nahisi ndo. Kujua kipaji changu, kwamba ilikuwa kuna wavulana walikuwa wanacheza mpira. Sasa ile timu ya wanaume ilikuwa kama imepungua. Kwa hiyo wakaomba sisi tuingie, wakatuchagua, mmoja akachukua huko, mimi nikaingia timu nyingine. Baada ya kucheza ule mpira pale ndo niligundua kipaji changu, kwa sababu nilikuwa ninajiona tofauti. Kweli ilikuwa ngumu kwa sababu kijiji kizima nilikuwa ni peke yangu. Na ilikuwa inaniletea shida muda mwingine. Kuna majina tofauti tofauti kama kidumedume, majina mengi. Lakini sikujali kwa sababu nilihisi ndio kitu ambacho kinanipa furaha. Wengine katika familia yangu, madada zangu na watu ambao wanatamani hata kesho niache na nirudi nyumbani. Labda acha uolewe, acha mpira ba fanya maisha yako, kwa hiyo mpira hauwezi kusaidia kitu. Kwamba ni ngumu, kwa hiyo tupo wachache sana kwa Zanzibar. Na kuna yani unafanya nakuwa happy, nakuwa family, kwa hiyo inaongeza marafiki. Kwa hiyo ni watu ambayo wanani appreciate na wananikubali na yani katika social media, hasa Instagram, kuna ni wachezaji wengi ambao nimewa follow. Kwa hiyo yeah, changamoto kama hizo. Pia changamoto nyingine kwamba hakuna support sana kwa Zanzibar, hakuna ligi. Unacheza just a fun, kwamba tunapenda hiki kitu. Kwa hiyo mimi future yangu kiukweli ningependa niwe yani niwe katika kitu ambacho ninakipambania, yani talent. Ningependa kucheza mpira nje. Ningependa labda pia niwe nifundishe watu, kwamba baadaye niwe kocha nifundishe. Ningependa mfano wangu mimi iweze kusaidia watu wa Zanzibar na dunia nzima, ili kujieleza kwa kizazi au wachezaji ambao wanachipukia kwenye soka la mpira wa wanawake.